Yes, habari yako? Mzuri sana sana. Kwa majina naitwa Daniel Mwangi. Leo tuko na swali, tunauliza watu, bendera ya Kenya ina marangi ngapi? Bendera ya Kenya? Yeah. Bendera ya Kenya? Kama sikosea hiyo bendera ilikuwa na marangi sita. Oh my God. Marangi sita? Yeah. Okay, sasa kwa hizo marangi sita, unaweza tuambia ni gani na gani? Marangi? Yeah. Kuna kuwaga na black. Black. Kuna kuwaga na yellow. Nahitaji kutwagwa makofi. Yellow. Alafu naonaga kama kuna kuwaga na green nyingine hapo mahali. Alafu kuna green. So green ni mbili kwa bendera ya Kenya, that is what you say. Green mbili. Umesema mara mbili. So kwako umetuambia ni sita. Umetaja tatu. Yeah? Umetaja tatu. Nimetaja tatu. Sasa hizo zingine tatu ni ngapi? Kuna white mbili. White mbili. Wewe kwenda mbili. White mbili. Hiyo maneno yote ni uongo. Hizo ni ngapi zinakuja? Alafu na red. Na red. Yeah. Sawa sawa. Asante sana, tumeshukuru kwa muda wako. Asante. Haya, asante. Yeah.